ya Beyond Zero through social media, watu walikuwa natangaza. My husband advised me nikuje nipitie. Although from venye tumekuwa tukiona kwa social media, it's a good, ni mzuri, nasaidia wamama wajawazito. So I decided kuje ni attend. Sijakuwa na any complications. The pregnancy imekuwa safe. Nimeenda hizo for prenatal care. Imenisaidia pia. Tunaelimishwa, tunachukua tests. Unajijua, you can linda, venye utalinda mtoto wako. Now that tulipata hii habari, tukasema tukuje tuendelee kuelimishwa. I'm expecting an ultrasound, ndio nijue mtoto wangu amekaa aje, nijue position. I hope you itanisaidia during delivery. Difference ya pregnancy, hapo kitambo tulikuwa tu tunaenda clinic, there are so many things that tulikuwa tunaelimishwa. But compared na hii ya saa hii, we have gone through a lot of advice, a lot of training. I can say it's different. Saizi unajua, unajielewa zaidi na the venye utalinda mtoto wako against diseases. So I can say kwa saizi imeimprove sana. This is the most important thing kwa saizi kwa mama mjamzito, kwa sababu if anything mtoto wako in a position enye maybe italeta complications from here, utajua.